Hapa unajua kati ya sekta ambayo imewahi kupitia kwenye vipindi tofauti vya mtikisiko wa kisiasa ni pamoja na sekta ya nishati katika nchi yetu. Hii sekta ya nishati katika nchi yetu imewahi kumuondoa waziri mkuu. Sekta ya nishati imewahi kuondoa mawaziri kadhaa wakajiuzuru kwa sababu ya kashfa mbalimbali ambazo zilitokana na sekta ya nishati. Kwa hiyo sasa linapoibuka jambo watu wanarifaa huko, wanaanza ile siasa ambazo zimewahi kupitia kwenye sekta hii. Ingekuwa labda naongelea sekta ya maji, singeona mjadala mikubwa hii. Ingeongelea sekta ya kilimo, singeona mjadala hii. Lakini sekta ya nishati kama nilivyosema kwamba kashfa ya Richmond ilitokana hapa ni sekta ya nishati. Tukaja tukaingia miaka ya 2015-16 tukaingia kwenye kwamba nchi yetu ilikuwa inanunua umeme kwa tukaingia kwenye escrow. Kumbuka kashfa ya escrow ilikuwa ni kubwa sana, iliyotikisa ilikuwa ni kwenye nishati hiyo. Baada hapo tukaingia kwenye hawa watu waliokuwa na miliki mitambo ya IPTL, Agreco, Symbiont. Nao pia saba Setwara kapelekwa mahakamani kutokana kwamba alikuwa na hujumu uchumi. Kwa hiyo hii ni sekta ambayo ya nishati imepitia vipindi vya ups and downs za kisiasa na mtikisiko mikubwa. Kwa hiyo linapokuwa jambo lolote lile lazima liibue shauku kubwa na mijadala mikubwa kwenye mitandao. Watu wataoji ni kwa nini na kwenda kununua umeme, na hasa nadhani ndipo wanachohoji kwamba kwa nini naenda kununua umeme, lakini wataalamu wetu wameshatoa maelezo ya kutosha kwamba kwa nini. Sio kama hatuna umeme wa kutosheleza, ila ni kwa nini upande wa kaskazini na unapaswa kuwa na umeme. Sio kama umeme upo lakini unakatika au hauna nguvu inayopaswa kuwepo. Sasa wakati marekebisho yanaendelea, maintenance zinaendelea, lazima tuwape umeme, na umeme huu unapatikana pale na Manga ambayo ni mpakani mwa Tanzania na Kenya. Lakini umeme huu utapitia kwa Ethiopia, utaingizwa kwenye grid ya taifa ya Kenya. Kenya itasupply na sisi katika mpaka wetu na Tanzania na Kenya, ili uweze kuingia kwenye grid ya taifa na watu wa kanda kaskazini waweze kupata umeme. Na tumesema kama alivyosema katibu mkuu, ni swala kawaida kwamba bado pamoja na kuwa na umeme mwingi, lakini bado tuna mikoa mingine ambayo mpaka sasa hivi bado inatumia umeme wa nchi jirani. Pande wa Kagera bado mpaka leo hii tunapozungumza unatumia umeme wa nchi jirani. Na hii sio ni swala tu ambayo tumezungumza kwamba sio sisi tu. Hata ukienda hizi nchi za Ulaya, ukisikia Europe, zinao muunganiko wa nchi zote, kwa maana kwamba wanakuwa na ile kitu ambacho kinakuwa kinaunganisha uzalishaji wa umeme, kwamba mwenye uzalishaji wa umeme mwingi na wa ziada anaenda kumuuzia yule ambaye ana upungufu, deficit. Anazalisha mpaka kwenye surplus anaenda kumuuzia mwenye deficit ya umeme. Kwa hiyo ni swala ambalo hata nchi zilizoendelea zipo katika hali ya namna hiyo, sio huko. Sasa na sisi tukija katika nchi za Afrika Mashariki tayari zimeingia kwenye umoja huu, ambao umoja huu unaonyesha kwamba mzalishaji wa umeme mwingi ana nafasi ya kuweza kuuza umeme kwa mhitaji. Kama na sisi tunavyokwenda kwamba plan yetu ni kwamba ni kuzalisha umeme mwingi, lakini umeme huu sio kwa matumizi ya ndani peke yake. Itakapopatikana surplus hiyo ziada itaenda kuwauzia watu wengine, kwa sababu umeme ni biashara. Kwa kama umeme ni biashara, basi tutakwenda kuuza kwenye wahitaji. Kwa hiyo hilo linaweza likawa na mjadala mkubwa, lakini mjadala nilivyosema kwamba unatokana kwamba hii sekta nayo ya nishati imepitia kwenye mabonde mengi. Kwa watu hata ukishangaa wananyoa kwa mara moja, hata jana ile nakushtua. Lakini sasa watu wanasema kama miongoni mwa kauli zimenukuliwa mara kadhaa kwamba sasa jamani, tunamalizia bwawa letu, tutauza umeme nje. Tutasafirishaje sasa? Kama kusafirisha tu ndani kwa ndani, tunaingia kwenye changamoto kama hii. Itakuwaje sasa sisi pia tutakapoanza kuuza nje? Sasa tutakapoanza kuuza nje, kama nilivyosema, ni biashara. Ina maana wakati huu concentration au mipango mikubwa ilikuwa kwenye uzalishaji wa umeme. Kuna uzalishaji wa umeme, kuna usambazaji wa umeme. Sasa na huko nyuma tulishakuwa na mjadala mkubwa, kama ninavyosema kwamba sekta ya nishati imepitia kwenye mijadala mingi sana ya kisiasa, kwamba hata shirika la TANESCO ligawanywe.
liwe katika pande mbili, iwepo binafsi na achana binafsi na sekta ya umma, lakini shirika lenyewe hili la TANESCO la umma ligawanywe katika sekta ya uzalishaji wa umeme alafu na sekta ya usambazaji, kwa sababu hii ni kazi mbili tofauti. Ni kazi mbili sensitive, kwamba uzalishaji lakini pia na usambazaji. Hapa tunachozungumzia changamoto iliyopo ni kwamba ni usambazaji, sio uzalishaji. Sio uzalishaji. Uzalishaji msingi sana. Umeme tunao. Na mimi nimeuona. Lakini shughuli ni unafikaje. Leo hii kama anavyosema mtaalamu katibu mkuu kwamba kuwa na megawatt labda unataka kutoa hapa megawatt 1000 kuzitoa hapa kuzipeleka Kagera. Unazozitoa hapa 1000 hazitafika kule Kagera zikiwa 1000. Tayari kuna megawatt nyingine zimepotea. Unazipoteza njiani katika namna ya usafirishaji. Kwa hiyo tunahitaji baada ya kumaliza au kuzalisha kiasi cha kutosha, basi nguvu kubwa ziwekeze kwenye miundombinu ya usafirishaji. Kwa hiyo miundombinu ya usafirishaji ikiwa salama, ikiwa imara zaidi, tutafika level ambayo itakuwa ni salama. Na kwa kuwa umeme nao nimesema kama ni biashara, tutakapofika hatua ya kufanya biashara, basi tutakuwa tumefika hatua ambayo sasa hizi changamoto ndogo za usafirishaji zitakuwa zimeisha. Lakini wakati huo hatuwezi kusubiri kwamba watu wa kazini shughuli za kiuchumi zinazotegemea nishati au mahitaji ya nishati yasimame, wakati huo sisi tunasubiria kurekebisha miundombinu ya usafirishaji. Hapana, lazima maisha yaendelee, kwa sababu possibility ipo ya upatikanaji wa umeme, na sisi wakati huo tuendelea. Najua umeme nao watu waelewi. Umeme ni biashara katika nchi yetu. Umeme ni biashara. Kikubwa ni kwamba TANESCO wanapaswa kuona biashara hii kama inalipa. Leo hiyo ukiingiza umeme si unanunua. TANESCO inanunua umeme kwa sekta binafsi au pamoja na uzalishaji wa umma. Unaponunua umeme inaenda kuuza kwa mwananchi. Kwa hiyo inatakiwa sasa TANESCO imeenda kununua umeme. Yaani ambacho takiwa wajue, labda ambacho ningeona mjadala kidogo uko sensitive na uko kwenye critical ya analysis, ni kwamba kule tunakwenda kununua kwa bei gani na sisi tunakuja kuuziwa kwa bei gani. Kwa hiyo tunaangalia pale biashara ikoje. Kwamba hii biashara inayofanyika ina faida au ina hasara. Kwa sababu zamani kabla hatujasimamisha uzalishaji wa umeme tuliokuwa tunasimamisha mfano wa Greko na Ipitiero, umeme uliokuwa unazalisha kwa kutumia mafuta. Kama ulikumbuka kwamba mjadala mkubwa ulikuwa kwa maana kwamba serikali ilikuwa inanunua umeme kwa gharama kubwa kutoka kwenye haya makampuni. Kwa sababu makampuni yalikuwa yanazalisha umeme kwa mfano Ipitiero na Greko. Chanzo chake cha umeme ni gharama. Ni gharama, mafuta mazito. Sasa ikawa inanunua umeme karibu unit moja kwa shilingi 500, karibu 30 unit moja. Alafu inaenda kumuuzia mwananchi kwa shilingi 200 karibu na 40 unit moja. Kwa hiyo serikali ikawa inabeba mzigo mzito. Shirika la TANESCO likawa na madeni makubwa, kwa sababu ili kumpa unafuu mwananchi ikawa inanunua kwa bei ghali na inauza kwa bei ndogo ili kubeba zile gharama, kwa sababu right ingeruhusu kwamba ama kampuni binafsi yaende moja kwa moja kwa mwananchi angebeba mzigo. Kwa hiyo sasa iliyopo hapa kubwa ilikuwa ni kwa maana kufanya analysis ya kuweza kujua umeme unachukuliwa kwa gharama kiasi gani na kuja kuuzwa kwa kiasi gani. Ile biashara inayofanyika hapa, kwa sababu umeme nizungumza ni biashara. Hata wewe unaingiza umeme majumbani, viwandani, tunalipia kufanya biashara tunalipia rupu. Sasa kile unachokilipia ndicho kinachosababisha biashara ile kuendelea kuwepo. Sasa nataka kujua sustainability ya umeme kwamba biashara inayofanyika ina faida. Inawezekana tunaenda kununua unit moja kwa shilingi ngapi? Labda dola senti 0.57. Je, hapa kwa uzalishaji wa ndani wanaozalisha hawa binafsi wanayouzia TANESCO kwenye gridi ya taifa wanauzia kiasi gani? Ambao sasa hapo vyanzo vingine hivi upepo, mafuta wanayouzia TANESCO, gesi au uzalishaji, gharama inayotumika kwenye uzalishaji kwa kutumia hii vyanzo vingine. Sasa hizo ndo analysis ambazo zinaweza kawa zitakiwa zitawale mjadala. Sinachohitaji wananchi wanachohitaji ni umeme. Sasa wametoka kwenye biashara ya umeme, naanza kwa nini tununue mbali? Kwa nini situmie hiyo? Sio wewe unataka umeme. Wewe unachotaka ni umeme, kwa sababu hii ni biashara. Nadhani mmeshamuelewa mchambuzi. Anafafanua vizuri kabisa kuhusu hili. Anasema huu umeme kutoka Ethiopia wanatumia nini ili usipotee, wa kwetu upotee njiani? Haya.
Umeme wa Ethiopia kama unazungumza kwamba Ethiopia sawa ni mbali, lakini haimaanishi kwamba utakwenda utaletwa kama mchele au kama au pande ndege, tuwekane sawa. Au ndege. Umeme utatoka Ethiopia. Ethiopia imepakana na Kenya. Kwa hiyo itatoka kwenye gridi ya taifa la shirika la umeme Ethiopia, litaingiza kwenye gridi ya taifa shirika la umeme Kenya. Shirika la umeme nchini Kenya itaingizwa kupitia, tuna mipaka kwa mfano pale Namanga, ambapo ndipo sehemu ambapo umeme utatoka pale Namanga utaunganishwa kwenye gridi ya taifa kupitia kwenye mitambo yetu pale Namanga. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi, hakuna distance yote ya usafirishaji au upotevu wa umeme wote ule. Kwa hiyo taratibu wa kusafirisha umeme mpaka tunaopata sisi tunaopatia, tunaanza kusabia umeme pale unapokuwa umeingizwa pale mpakani. Kwa hiyo hakuna distance yote ya usafirishaji wa umeme. Mwanzo unajua mjadala ulikuwa kutafuta distance iliyopo kati ya Tanzania na Ethiopia. Tukagugo. Watu wakagugo wakatafuta kilomita, wakaweka rula, wakapima, wakapata umbali. Wakaja huko wakapima kutoka kusini huko Rufiji, kutoka kwenda mpaka kaskazini, wakapata umbali. Wakaanza kutafuta sasa hii comparison. Which is which? Kwamba huku kilomita 1400 na hapa kilomita 600 na wapi waje. Sasa hii ni mijadala ambayo nasema kwamba mjadala wetu mkubwa itakiwa kuweza kujua gharama za kupata umeme kutoka ule tunaonunua na kwenda kuuza. Lakini pili, faida. Watu watakiwa wajue faida na hasara ya kukatika kwa umeme au kupatikana kwa umeme ambao hauna nguvu zinazotosheleza. Hiyo ndio inatakiwa iwe mjadala. Yes. Kwamba bana, iwapo tutakosa umeme kanda kaskazini, shughuli za kiuchumi zitakazosimama zitaingiza hasara kiasi gani kwa mwananchi moja au kwa taifa kwa ujumla. Kwa maana kwa viwanda vyoko kule vikashindwa kutumia nishati ya umeme, vikatumia magenerator, gharama ambazo zitaingia. Lakini pia na mwananchi moja ambao tumesema ni hao walio wengi ambao wamejiajiri kwenye sekta binafsi, ambao wazalishaji kwenye sehemu mbalimbali, wakipata umeme usio na nguvu au wakasipate umeme au umeme ukawa unaokatika, hasara yake ipo kiasi gani. Lakini na gharama hizi tunazonunua umeme sisi na gharama zile ambazo tungeenda kusafirisha. Kwa hiyo ni masuala tu ya mahesabu. Na kumbukumbu zangu kama zimekaa vizuri, nilimsikia pia msemaji mkuu akizungumza kwamba miongoni mwa mipango ya serikali sasa, mradi kule bwawa la Mwalimu Nyerere uko ukingoni kabisa, mwishoni kabisa kukamilika. Sasa hivi malengo ya serikali ni kuanza sasa hiki ambacho tunasema wanasafirishaje. Ndio sasa serikali pia kwetu pia inatafuta majibu hayo, na tayari washaanza kutafuta wawekezaji. Na kumbuka mwaka 2024 ushiriki wa umma na PPP sekta binafsi walijadili kuhusu namna ambavyo wanaweza wakachochea uwekezaji, na uwekezaji walikuwa wamepatikana kuwekeza kama bilioni 1.2, kama trilioni ngapi 3.2 hivi kwenye usafirishaji, miradi ya kusafirisha umeme. Yani usifikiri umeme tu kwa sababu ndo nyaya pale, kuna shughuli nyingine ya kusafirisha. Kwa hiyo ni jambo mjadala mwingine, lakini kikubwa kama ambavyo Fahmi amesema, na tunaishia zetu hapo, kikubwa upate umeme kwanza. Yani kikubwa umetokea wapi? Kwa nini? Nadhani wanaonunua na wanaochukua wanajua zaidi kuliko, yani Engineer Mramba anaelewa zaidi. Nilichoshangaa ni kwamba yani kuna wajomba kule kijijini wanasema ni kwa nini serikali haielewi kwamba hapa ni mbali. Nikasema hivi na maana engineer atakuwa haelewi kwamba kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere kufika kaskazini ni karibu kutoka Ethiopia. Kwa nini waliopti hivi? Kwa hiyo si pia tuwe tuna imani kwamba wanaofanya maamuzi ni wataalamu, wao wanafanya tafiti, wanajua kwa nini kwamba sasa hivi tunao mwingi tunafanya. Alafu kingine, gharama za usafirishaji wa umeme kutoka Ethiopia mpaka unapofika pale mpakani, mpakani tunapouchukulia sisi ni za muuzaji mwenyewe. Yani yule muuzaji Ethiopia yenda anayesafirisha pale kama sisi ambao pale Namanga. Yes. Sisi tunachukulia pale Namanga. Kwa hiyo kwa maana sisi tunakwenda kuchukua umeme kule Ethiopia. Tutanunua umeme pale Namanga, ambapo tayari tunauza mpakani mwa Tanzania. Kwa hiyo hatuna distance ya usafirishaji tena sisi, na wala sio cost yetu ya usafirishaji. Kama sisi ambao na sisi hivi tunaanza kujenga namna ambavyo tutakuwa tunapeleka umeme huko Zambia, Zambia. Kwa hiyo sisi tutajenga miundombinu mpaka pale mpakani mwa Zambia. Nyoo tutachukua Tunduma. Tutajenga miundombinu mpaka Uganda pale mpakani. Tutajenga miundombinu mpaka Kenya mpakani. Kwa hiyo Kenya atakuwa ananunulia umeme wetu mpakani, ndio anaingiza kwenye gidi yake ya taifa.
Kama hujaelewa ni utaki. Na kama nilivyosema kwamba tumewekeza zaidi kwenye uzalishaji, basi katika awamu inayokuja nadhani serikali pia ina mpango wa kuwekeza kwenye usafirishaji. Kwamba na usafirishaji pia nao ni sehemu mojawapo ambayo inakwenda kuweka nguvu zaidi kuhakikisha hii tunazungumza changamoto ya usafirishaji. So kwa maana haiwezi kusafirishwa, inaweza kusafirishwa lakini inapata hasara, umeme unaopotea na 15 mpaka 20 unaopotea njiani. Jamani, sisi tumeishia hapo. Sasa hapo kama na wewe pia unaweza kuchambua, utachambua na wewe kutokea hapo kuendelea. Lakini mimi nafahamu, nadhani we did our best. Yes. Tumemaliza. Yaani sisi hapa kwa kweli hapo tulipochambua ndo tuliishia, yani ndo hapo tulishamalizia, yani ndo hapo tulishaondoka. Kwa hiyo hapo kutokea hapo wewe na wewe unaweza ukafanya kuwa bora zaidi kwenye njia yako. Nikwambie tu kwamba E-Radio Fantasy League, washindi wa E-Radio Fantasy League kwa mwezi Februari 2025 tayari wamepatikana baada ya mpambano mkali kabisa wa wiki 4 za moto. Sasa mambo yalikuwa namna hii. Mshindi wa kwanza ni Genius FC Mahemba Ten Hag, alikuwa na alama 458. Alafu Brad Pitt Edward Victor yana alama 425. Rombians FC Walter Liakurwa yeye ana alama 415. Ubaya Ubwela huyo anaitwa Starboy TZ ana pointi 413. Future NFC ni Josephat Senya yeye ana alama 412, na Alt Boys FC Albert Kalegele yeye ana alama 411. Mshindi wa kwanza hadi wa tatu utapata shilingi 100,000. Mshindi wa 4 hadi wa 6 utapata kitita cha shilingi 50,000 kwa kila mmoja. Kuwa meneja, kwa wewe meneja ambaye umekwisha kujiunga na E-Radio Fantasy League, hakikisha unaendelea kupanga kikosi chako kupitia tovuti ya www.fantasy.premierleague.com ili uibuke mshindi katika mwezi huu wa 3, kama ambavyo wenzako tayari wanajiweka kwenye mazingira mazuri kabisa ya kushinda, kuokota hela hizo huku. Njoo uokote huku upunguze stress, mambo yaende. E-Radio Fantasy League 2024-2025, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sisi tumemaliza hapo kwenye the interview. Asante kwa kuwa na sisi. Usitoke. Baki hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 60 za mashabiki kutamba. Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo. Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka? Tambo na viweka, hapa ndipo mahala pa